JetX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, hii ni JetX Online TV. Leo pia ni siku na kukumbusha yote kwa yote ambao subscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi wewe kwanza kupata habari details na matokeo mengi zaidi kuelekea kwa mchezo huu. Kama unavyofahamu, leo klabu ya Simba Sports Club wanaingia uwanjani kukumbana na timu ya Red Arrows, moja kati ya mchezo mzuri zaidi katika hatua ile ya kombe la CAF Confederation Cup. A lot of people wanatamani kujua ni kipi ambacho kinakwenda kujitokeza juu ya kiongozi wao mpya, na mzunguzia Pablo Franco Martin ambaye ni kocha mpya wa klabu hiyo, na huu ni mchezo wake wa kwanza wa kimataifa. Kuna mengi ambayo yamezungumzwa hasa kuelekea kwa mchezo huu, hasa pia ule umakini wa kocha huyu katika mchezo huu. Wengi wanasema kwamba wachezaji ambao wataanza maana yake ndio chaguo la kwanza la kocha huyo. Tambua tu kikosi hicho kuna wachezaji wengi ambao wenye kutumainiwa kwamba wana uwezo mkubwa, ikiwemo wakina Ajibu, wakina Morrison, wakina Kagere ambao wameonyesha kiwango bora zaidi katika kipindi hichi cha karibuni. Mimi nakukumbusha tu ukiwa pia ni miongoni mwa wadau kupitia hapa ndani ya JetX Online TV, huni muda wako, usiache kusubscribe. Subscribe, bonyeza alama kingire ili mradi uwe kwanza fahamu mengi zaidi ambayo yanakwenda kujiri kupitia hapa ndani ya JetX Online TV. Tukumbushe sana. Hii ni JetX Online TV, na kukumbusha tena, usisahau kusubscribe ili mradi upate details zetu, habari zetu na matukio kadha wa kadha ambayo hapa yanakuwa ni sehemu yake. Na kukumbusha tu, huu ni muda wako, subscribe ili mradi uweze kufahamu ni nani na yupi ambaye wataenda kuambulia kupata nafasi ya kwanza katika mchezo huu leo na kuibuka na ushindi dhidi ya timu ya Arrows. Bana, chao.